majina anaitwa Winifrida Mushi, ni afisa lishe kutoka katika manispaa ya Lindi. Leo tumefanikiwa kufanya kikao chetu cha tathmini ya mkataba wa lishe ambacho kimehusisha wajumbe mbalimbali ikiwemo wajumbe kutoka kamati ya lishe. Tumehusisha watendaji kata wa kata zote za manispaa. Pia tulikuwa na ugeni maalum kwa maafisa tarafa ambao nao walikuja kwa ajili ya kuchangia mawili matatu katika kikao chetu. Kwenye kikao chetu tumeweza kugundua kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili sisi kama manispaa, ambazo ni utoaji wa chakula mashuleni angalau mlo mmoja kwa siku, klabu za lishe, matumizi ya chumvi yenye madini joto, pamoja na wanafunzi kula chakula ambacho kimeongezwa virutubishi. Na katika masuala hayo, mwenyekiti wa kikao hichi ambaye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa msisitizo kwa kila mjumbe ambaye amehudhuria katika kikao hichi kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha katika sekta zote. Tusiliache tu kwa mtu mmoja, kila mtu apambane kwa kadri awezavyo ili tuweze kutoka katika viashiria hivyo vyote ambavyo vina changamoto, ikiwemo ni katika matumizi ya chumvi ambao watendaji watashirikiana na sisi katika kufanya ukaguzi kuhakikisha hakuna chumvi inaingia kwenye kata yake ambayo haina madini joto. Kwa wale maafisa tarafa wa mashuleni, maafisa elimu, kupambana katika kuanzisha klabu za lishe, kupambana katika kuhamasisha wazazi kwenye swala zima la kuwaruhusu au kuhamasisha waweze kuchangia chakula mashuleni ili kuepusha utoro mashuleni na kufanya watoto wao kuwa na ufaulu unaoridhisha.